Wenda kuga tuwa maundu meri. Waka mwira uge te maundu masio meri. Igongone nere nero na tarere uke. Tuge ati tuwe na aini aige muno. Tuwe tuwelele aini ale kumatariro wa hili osike ugo. To aini kinya artist. Ada maumete goko. Muna nendo wetu thombele marito maoto mamenye. Mariah Junior. Wasubu hapa. Tuko na wamoshe bef right from here. Kiyugo ona ni muna neno ogulia. Enake Samido ni kiyo tana mugueta. Samido nimesikia kichunguzwa atajipata hapa. Muna ne kiyugo aini ya matari ago kumati kulia. Na mutiga hatu wadu wa kegu. Ate nomo kile mozo omeruwa ni modu. Ati haha atidi ya kimuhoyo kira haha. Natondo aini tanga tutura. Natoni yangu na naiteke iti ya wukukune neri. Tuwe katia. Inywe ni inywe mwule ya mwweka, nani ni jowe? Na ke mudo tajo elimu shepe, menajo kwa anjero getodu naoni magiokireli. Na wati ya nateini. Mwule ya shoka kwa wake, gai ya taidhi ya okorelu umutumia na kenyaru weta shabasi. Mwule ya nasi ya namuwe tereo kireke koimira.